Wananchi wa mkoa wa Katavi wamejikuta katika hali ya mshangao baada ya kuibuka mvutano katika familia ya marehemu Lutiku Bukuku aliyefariki dunia siku chache zilizopita baada ya kugongwa na gari la TANESCO. Na hii ni kutokana na kutaka kufukuliwa kwa mwili wa marehemu huyo ambaye anadaiwa kuzikwa kwa imani ya dini ya Kikristo, huku marehemu akiwa tayari alibadili dini na kuwa Muislamu. Hatua hiyo imekuja baada ya mahakama wilaya ya Mpanda kutoa hukumu ya kufukuliwa kwa mwili huo ili taratibu za mazishi zianze upya kwa dini ya Kiislamu, kutokana na mke wa marehemu kwenda kushtaki baada ya mume wake kuzikwa kwa imani ya Kikristo. Wakati wakijiandaa kufukua mwili huo, baba wa marehemu hakuridhishwa na hukumu iliyotolewa na mahakama hapo, hivyo aliamua kukata rufaa ili kesi ianze kusikilizwa upya kupitia mahakama kuu ya kanda ya Sumbawanga. Baba na kaka wa marehemu anaeleza kutokutambua kuwa marehemu alibadili dini na kufunga ndoa ya Kiislamu. Mvutano huo umevuta hisia za watu wengi, na hata mke wake yupo tayari afukuliwe ili aweze kuzikwa kwa imani ya dini ya Kiislamu. Rashid Seif ni imamu wa msikiti wa Maamur iliyopo Nsemwela, ameeleza taratibu wa dini ndapo marehemu atafukuliwa na kuzikwa upya. Kwa sasa mwili huo marehemu bado haujafukuliwa kutokana na rufaa iliyokatwa na baba marehemu na kesi kuanza kusikilizwa upya katika mahakama ya kanda kuu ya Sumbawanga. Baba amekufa mpaka leo alikuwa Mkristo, na huyo mama simfahamu kabisa. Alienda na nani kule kufunga ndoa naye kule? Hajaeleweka. Wala alisimama na nani? Baba yupo ni mimi. Sifahamu jinsi walivyofunga ndoa na wenyewe, ila mimi najua kwamba hajafunga ndoa na huyo bwana. Na huyo mama huyo. Paka leo na machozi ya kulia. Nalia kweli, kama nikunionea umeshanifanya nini nionea? Mimi kama kaka yake hajawahi kunishirikisha na hata ndugu kwa ujumla kwamba mimi ni Muislamu hadi kutuambia. Lakini tumekuja mahakamani na vidhibitisho vyote kwamba huyu moja kwa moja alikuwa ni Mkristo. Bali na hapo alikuwa hajabadili dini, maana hajawahi kutuambia. Na kama hakuwahi kutuambia mpaka mauti namkuta, tulikuwa tukijua kwamba huyu bado yupo kanisa la Moroliani. Kama alikuwa anaenda au alikuwa haendi, lakini swala la kujua kwamba alikuwa ni Muislamu tulikuwa tujui. Ndoa imeenda kufungiwa Kigoma, tulikuwa tufahamu. Na hakuna ndugu yoyote aliambiwa kwamba ndoa hiyo imefungwa. Kwa hiyo sisi swala la kuzika tulikuwa tunajua ni haki, lakini tulikuja kushtakiwa mahakamani kuambiwa kwamba sisi tumezizika Muislamu ambaye ni Juma Andrea Bukuku. Sisi tukijua kwamba ni Lutiku Andrea Bukuku. Mimi nilianza kuishi na mume wangu akiwa Mkristo. Nimeanza kuishi naye toka 2018. Tukaja tukaishi mpaka 2020, mume wangu akataka kufunga ndoa na mimi. Alipotaka kufunga ndoa na mimi, nikamwambia mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Akasema mimi nitabadili dini, nitakuwa Muislamu. 2022 tukawa tumeenda nyumbani Kigoma, kijiji cha Ilagara. Mume wangu akakubali kubadili dini na kuitwa Juma Andrea Bukuku. Na ndipo tulipofunga ndoa yetu ya Kiislamu kwa sheria yote za kidini ya Kiislamu. Mpaka dakika ya sasa, mume wangu mauti yuko mkuta, alimkuta akiwa Muislamu, na alikuwa anaswali na alikuwa anafunga na alikuwa anafuata taratibu zote za kidini ya Kiislamu. Toka tunaanza kuishi na mume wangu, alinipeleka kwao na alinitambulisha. Na imani hakuna ndugu yote asiyefahamu mimi kifamilia. Ya Bukuku amekuwa muumini katika msikiti wetu ni short ndani ya mwezi wa Ramadhani tuliofunga naye, na amekuwa kusali msikiti wetu na hata akituahidi kusali msikiti. Na siku moja kabla ya sala Eid alitoa zaka msikiti kwa amini wa kituo hicho. Na sio hilo tu, tunaendelea kuthibitisha kwa mtasa kwamba yeye ni Muislamu na ni mara tena kwa Kiislamu. Na baada ya kifo chake aliwajibika kupata huduma za msingi za Kiislamu kwa mujibu wa sheria. Kama ikithibiti kwa maana ya kupewa usimamizi na ulinzi wa jeshi la polisi na manispaa kwa maana ya idara ya afya, tunaweza kufukua au kama sheria itaruhusu wafukue wao, kisha tukabidhi sanduku tuweze kulifungua na kutoa mwili na kuosha kwa mujibu wa taratibu na sheria za Kiislamu.